Na mtabia ya wakazi wakazi 30,000 katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu wanaendelea kukabiliwa na baa la njaa kutokana na kiangazi. Mavuno yao shambani yamenyauka kwa kukosa maji kwa zaidi ya miaka miwili. Rahma Rashid anaangazia swala hilo kutoka Lamu. Kutokana na kiangazi kilichodumu kwa zaidi ya muda wa miaka miwili katika kaunti ya Lamu, hali iliyopelekea serikali ya kitaifa kwa awamu ya kwanza kuwapa waathirika wa baa la njaa zaidi ya waathirika 1045. Jambo hilo pia limeonekana tena kwa wakati baada ya mvua kunyesha, wakiongozwa na gavana wa Lamu na kwamba kuna haja kuwapa wenyeji tena chakula kwa awamu ya pili ili waweze kupata nguvu za kuingia shambani kabla ya mavuno kuyavuna. Na pengine kwa mengi zaidi tuweza tukuungana na baadhi ya wenyeji maeneo ya Witu, kadhalika pia vile vile gavana wa Lamu Fahim Yasin Twaha kutuelezea taswira ya ukame. Tumepanda mahindi, tulipewa mbegu ya mahindi, hoja tumepanda, sasa ndio tunapalilia, lakini jadio imezidi. Nguvu za kufanya kazi hutoka kwa tumbo. Kwa hivyo kama ulikuwa hauna chakula, hata sasa hauwezi kufanya kazi. Inakubidi upate chakula ili uweze kufanya kazi. Niposa nimesema kama hauna chakula wakati huu, hata kulima haiwezi. Hauna nguvu hizo za kulima, sababu kama hauna chakula, hata mtoto, tunajua siku hizi sio kama enzi za nyuma, watoto walikuwa wanapewa chakula wakienda shuleni. Kama mtoto hana chakula, hata shuleni hawezi kwenda. Bado hatujavuna. Ile mavuno sasa tunatarajia ni mwezi wa saba. Na tunjui hapa katikati kama mvua itaendelea, sababu saa hii chakula hata ni kama futi moja na nusu. Bado injakuwa. Kama Mungu atatujalia kwamba tuweze kuvuna chakula, serikali vile ambayo serikali ya kaunti vile ambayo imekuja kutusaidia, kama Mungu atatujalia tuvune zaidi, wakubali kuja kutununulia hiyo chakula, waweke kwa magala yao, badala ya tuje tuchukuliwe chakula na broker, pengine wanatupeleka nchi za nje majirani, baadaye tunakuja kununua hiyo chakula kwa bei ya juu sana. Bado kuna gestation period kutoka siku kipanda mpaka siku kivuna. Watu waje bado njaa iko. So tuone kuna umuhimu kutoe tena msaada wa chakula ili watu wajipush paka hizo siku za mavuno itakapopatikana. Na changamoto imeweza kutolewa kwa viongozi pamoja pia na serikali kuingilia kati na kuwapa wenyeji wa Lamu wale waathirika wa baa la njaa kwa chakula, kwani hadi kufikia sasa wenyeji hawana mazao shambani. Na kulingana na chakula hiki cha awamu ya pili, zaidi ya familia 1030 zinatazamiwa ama zinatarajiwa kupokea chakula hiki. Na katika chakula cha awamu ya kwanza, wakati wa janga la ukame, zaidi ya familia 1045 ziliweza kupokea chakula hiki. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.